Hello guys, this is Ghana, Beyond the Evil. Equal 7, equal 6, 659, the second 59. That's a meaning. Beyond the Evil, you can put on a Makara? Makalao. Kupala na makarao wakaniambia sahi ni ngapi wakambia sahi ni 59 na second 59 659 na second 59 sasa mimi kidogo hivi nikasikia chua nikasinyo kwani kunaenda waje kabia lala kichani haa chini second 59 ni sawa moja lola chini sasa mimi kwa nabia tafu wabia serikali tufikiria huruma 659 sita wagiagazi kwa wagiaza second moja iwe 7 ifike 7 sasa mimi ni chapu wa 659 sasa hivyo ya serikali meisema serikali iwe 7 iwe kwa nyu wa yuba tumi jini kwa tatu jikie kwa murango nikuwa kwa murango kwa murango haa nikuwa kwa murango nikaambiwa wafai kuwa ndani nikuulize nani nikuwa kuendea nyani kuendea nyani nikashidua sasa hata sijiku kwenye nani iliona nasa sijua maio kibako ili santaipa izua sio sirkali nituangaliria hapo kama si hivyo tunachukua hatua hata sisi 659 mera niko naingia kwa nyumba 659 hii serikali tuangalie hapo kati kama si hivyo hivyo hakutakuwa vizuri ama hiyo 659 ni sanitize hiyo 658 sawa. Hivyo ndivyo nilivyowaambia. Kimi ya hizo hakuna shida. No problem. Ni Mungu tu ako na mimi na mimi. Mimi sasa niko na mambo ya huku na huku. Sijui nifanye nini. Wapi? Nice. Okay. Hii huku. Hii hizo. Siwezi wasamehe. Hata Mungu hata wasamehe. Kimi ni lale. Sawa. Don't lose it. Sawa kuni subscribe hafi kwenye Mashnyambu. Sawa my fans. If you are fans, don't forget to subscribe. Thank you.